Anasema yuko tayari kulivunja bunge la kaunti hiyo chini ya siku saba. Hii ni baada ya kuwasilishwa kwa mswada mwingine kwenye bunge hilo la kung'atua mawaziri wake siku kadhaa tu baada ya kunusurika kutoka kung'atuliwa kama gavana wa kaunti ya Meru. Heri punda afe ila mzigo ufike. Semi inayoonekana kukinzana na mwendo alioonekana kuchukua sasa Kawira takriban wiki moja baada ya kunusurika kwa mara ya pili kutimuliwa chini ya miezi kumi. Mwanga wa Meru Kawira Mwangaza sasa anasema yuko tayari kutupilia mbali taulo lake la uongozi, akihakikisha kuyaunga mkono asilimia 100 juu ya alama mashirika ambayo amejiandaa ili kusuluhisha mzozo uliolikumba bunge la serikali ya kaunti hiyo. Nataka kusema ya kwamba kuna organizations nyingi ambazo wameanza kukusanya signatures after kuona ya kwamba kuna njia ama mwelekeo ambao wajumbe wetu wa assembly wamechukua ambao sio mzuri sana, wakaona ni vyema watafute signatures ndio waweze ku dissolve the county government of Meru. Na mimi kama gavana nimesema ya kwamba wafanye vile wanaona kunafaa, wakiona hiyo ndio njia ambayo mwananchi atapata usaidizi, mimi kama gavana nitawasupport. Mwangaza amebaini yuko tayari kuwaomba wakazi wa Meru kwa mara nyingine nafasi ya kuwaongoza kama gavana wao, akionekana kuchukizwa na wajumbe wa kaunti la Meru ambao wana njama ya kupoza shughuli katika kaunti hiyo kwa kuchukua mkondo wa kuwalenga sasa wandani wake wa karibu kama chaguo la pekee walilobaki nalo wakilishi wadi wa eneo hilo la kuwatimua mawaziri 8 wa kaunti, maafisa watatu na mkuu wa watumishi wa umma wa kaunti ili kulemaza shughuli za kaunti. Gavana Mwangaza anasema anaunga mkono mashirika hayo ambayo sasa yanakusanya saini za kulivunja kaunti la Meru ili kutafuta uongozi mpya ili kuwapa wakazi wa kaunti fursa ya kuwachagua upya viongozi watakaowawakilisha, akiunga mkono utendakazi wake ambao uliorodheshwa miongoni mwa kaunti 10 bora kulingana na takwimu za hivi karibuni. Na pamoja na matezo ambayo nimepata, nimeweza kufanya kazi Meru, nikakuwa ranked among the best top 10 governors in Kenya, na nikafanya absorption ya budget to the tune of 72%, ambayo ilikuwa ni ngumu sana kwangu kwa sababu na matezo mengi. Stanley Lugaria, Look Up TV.